Kwa kama toys za watoto eh? Alo, hizi video mbona nyingi sana bustani, eh? Video ndo zinauza kazi hizo. Ipo siku hapa nawapigia simu, oya mnaitwa. And then mtaona, ah, mchawi. Kumbe sio uchawi, marogo tu ya video haya. Easy peasy. Chuma kile kule najenga mwenyewe. Si najua hiyo. Kila mtu anafanya yake bwana. Unapanua. Mtona angalia inaingia. Inaingia? Hizi cha ingia hizi ndo. Mungu sana. Hizi ingine za chini chini. Oh, okay. Hizi ndo mungu sana. Kwa zinatembea tu. Hapa kama ya mtoto ya mtona. Eh? Yani kama Ulaya. Ah. Unaingoa. Huku salibania chini.
Sura shida utapata share yako na usijali. Unaniambia toka siku ya mwanzo. Ija mwana alinifosi kula hapa. Tunuku. Nimekutunuku tu. Mimi si liba. Utaki? Kazi nimefanyia kazi nzuri. Umeona Mimi mzungu bwana boss Rash. Sina mambo ya Kiswahili boss. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi Kiswahili tunaona nje tu lakini ndani huko. Mupe. If you didn't know now you know. Thank you.